Podo kulu unaenda wapi? Leo napeleka uti na Ben. Sis, Ben tena. Acha kuniangusha na vila na kuaminia. Kukuangusha kipipi? Imagine sikuelewi. Yue Ben, aileti shangwe ama si mwenye najua. Ni yeye. Mimi napenda, so sijui shida yako iko wapi. Oh, hadi mnapendana. Okay, na vile huyo Ben ana kakitu. Kai, ilijuaje hana? Hai, hawezi baia mtu hadi suti ya 5-4. Zita must umuwe suti. Even if kwa wako na do. So, unapenda chukua wako na pesa? Ama ni mino nisikia vibaya? Sio hivyo. But ujue ana anything. Sis, beta chalia kuna do zake. Agi na wadei sumasumia wapi. Unaingilia vitu ambazo zimepita miaka yako. Anyway, sio vile. Unafikiria bot mbe. Okay, unajua vya nafikiria. Wewe unapenda tuza haraka. Uwezi niambia hivyo. Sawa tu. Nitakuletea yogurt. Na usiambia mom place nimeenda. Sawa. Okay. Acha mimi niendelee kuwatch cartoon hapa. Bye. Si utacheza kiwewe ya big. Haya. Yani, ulikuwa niache hivyo. Unataka nipigie mami simu saa hii? Abi, sikuwa hivyo. Nitakuletea yogurt. Siko sawa? Na next time, sitakukumbusha. Na pia, ujue napenda vanilla. Sitasahau, after 2 hours, nitakuwa hapa juu ya mama. Bye. Umeanza usumbufu? Haya, naona umesahau mimi ni nani. Na mimi mnaulizana. Mnajua mtatoka nje saa hii? Huyo mtoto ni mchokozi sana. Wanataka niambie mama niko kwa gari leo. Nimwambie. Rose, hivi Abi anasema ni ukweli ama? Si ukweli. Ni ukweli mam. But siko kwa nafe kumwambia. Ana sasa ungekuja tu na yogurt. Anyways, sija kusema. But acha tu niendelee kuwatch cartoon.